Habari watu wangu wa nguvu kabisa, jina langu ni Safinashi, jina langu ninalotumia katika channel yangu ya YouTube ni Kitutu TV au Kitutu Comedy. Jamani, nina mazumuni ya kuongea na nyinyi mashabiki zangu, wapenzi wangu, ninawapenda sana, mnaonipa ugali. Msisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube, jina ni Kitutu TV, Kitutu Comedy. Lakini pia msisahau kusubscribe channel ya Shogile Pungasese aka Mariam Kujela aka ya Beda Shiu aka Bwana Go. Jamani, sisi tukazi yetu kuwapa nyinyi burudani. Bila nyinyi sisi hatuwezi. Tunategemea subscribe zenu, comment zenu, likes, kila kitu kutoka kwenu. We love you so much. Bye guys.